of decrees. Let us get to work. Let us get to work. Tuanze kazi. Tuanze kazi. Tumesema. Hao watu wa hao watu wamesaliti jamii ya Kenya. Umma ya Kenya imesalitiwa na Bwana Ruto na wenzake. Lakini Bwana Gachetha, tumesema tulikuwa hapa Kamukunji grounds. Tukaambia nyinyi tumeanza safari. Safari ya kilomita 1000 unaanza na hatua ya kwanza. Tumeonya hao watu. Tumeliwaambia punda imechoka. Tuliwaambia chumba imechoka. Wamekataa. Wamezidi kuweka mzigo juu ya punda. Sasa punda itawapiga teke. Punda itapiga teke sasa. Tumesema Wakenya wametoka mbali. Mzungu walijaribu. Lakini Wakenya wakale walisimama imara. Wakamwambia mzungu patia mbali tutarudi Ulaya. Mzungu alirudi Ulaya. Ikaja serikali ya dhuluma. Bili serikali ilikuja hapa. Yafuata nyayo na kadhalika. Tukasema hata wewe utatoka. Nyayo walienda, sio? Sivyo? Kama wale walienda, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Sisi hatuwezi kutishwa na watu wachache. Hatuwezi kutishwa na watu wachache ambaye waliiba kura zetu. Tunajua vile waliiba kura zetu. Tukawaambia Wakenya wanataka namna hii na wao hawalewi. Sasa imefika kiwango wakati mnatakana Wakenya wasimame imara. Waonyesha hao watu ya kwamba Wakenya si punda zao. Wakenya wanaweza kuleta mabadiliko. Tumesema kwa kimombo hapa, tunatoa ile uwezo ambaye sisi kama wananchi tulipatia hao watu. Hiyo uwezo inarudi kwa mkono ya wananchi. Wewe ni mwananchi. We are the people. Semani, we are the people. We are the people. We are the people. Inuni mkono, we are the people. Lero ni lero. Lero, lero ni lero. Kamukunji.